Tiviborang ya madili na yotupa Tupa ya kheri hivyo nyote Mujue hili tivi alhajar Tiviborang ya madili na yotupa Tupa ya kheri hivyo nyote Mujue hili tivi alhajar Mtazamaji, ujambo Alhajar TV ikishirikiana na Chuda Gym Faiz tunaletea kipindi cha afya mazoezi. Hiki kipindi mtazamaji ni kipindi cha kuwezesha kufanya mazoezi ukiwa kwako bila kuwa na haja ya kuja kwa gym. Lakini nakuhimiza uje kwa gym ili tukuonyeshe mazoezi tofauti tofauti bali na ile tunafanya. Mimi ni Coach Isaac nikishirikiana na Coach Rafael nikitumai kwamba ataenda na wewe na utafurahia. Karibu mtazamaji. Coach Rafael amemaliza kupasha misuli moto. Sasa tunaanza hili zoezi. Tutafanya mazoezi tofauti tofauti tukituama hasa katika mazoezi ya taibo. Hii ni mazoezi ambayo inakuwezesha kuwa flexible na kuwezesha kufanya chochote kile unataka kiurahisi. Tayari mtazamaji ukiangalia Coach Rafael ameanza hilo zoezi na tapping in. Hili ni zoezi ambalo litakuwezesha kupunguza tumbo na kupunguza sehemu zingine zote ambazo zina mafuta kwa wingi. Mtazamaji wakati wote ule ukifanya taibo utapunguza uzani wako kiurahisi kuliko mazoezi mengi ambayo tunafanya. Kwa hivyo uwe tayari kufanya ili zoezi ambalo lina changamoto nyingi sana. Tuendelee hivyo Coach Rafael. Ni kuhimiza mtazamaji ikuwa unajali afya yako unataka kufanya mazoezi tofauti tofauti. Tembelea tovuti yetu ya Alhajar TV, tafuta kipindi cha afya na mazoezi. Kuna mazoezi aina nyingi tumeweka hapo kwa sababu yako, tukitarajia kuwa yatakufaa kuwezesha kuwa na afya nzuri. Afya nzuri ni kitu cha maana, ukiwa na afya nzuri utakuwa na utulivu wa mawazo kwa sababu afya nzuri inakuwezesha ufanye chochote kile unataka bila shida. Coach Rafael sasa ameanza kufanya zoezi. Ukiangalia muenda anaenda nao ni mwendo wa kasi. Na hilo zoezi ni la mabega. Ikiwa una shida ya mabega ama kiungo cha mabega, joint ya bega, una uchungu ambao hujaletwa na shida kama ya ajali, ukifanya mazoezi kama haya itakuwa ni ya manufaa na itakuwezesha kurudia afya yako kiurahisi. Kiangalia hapa ni simulation ya punching. Ananyosha mkono yote upande kwa upande. Hili zoezi linamwezesha kufanya zoezi la mabega bado na vile vile kufanya zoezi la sehemu yote ya mwili, mguu, tumbo na hata kifua. Wakati wote kufanya press zoezi la kifua. Tukifanya side press vile vile ni kifua. Sasa naenda mara mbili na kurusha side punch. 1 2 punch 1 2 punch. Mtazamaji tuendelee hivyo hivyo. Tazama kimakini jinsi miguu zake zinaenda alafu tuende pamoja hivyo. Haya, nguvu zako ziweke kwa mkono ili ukirusha ngumi utumie power nyingi iwezekanavyo. Push, push, 1, 2, tuendelee hivyo. Na kumbuka kuhesabu, usifanye tu. Kwa sababu tukifanya hii mara ya pili pia tutahitaji tufanye hivyo hivyo. Ile idadi tumefanya, tutarudia hiyo hiyo idadi. Hakuna zoezi tunaita sport training. Hakuna zoezi utafanya sehemu moja pekee na hiyo sehemu ibadilike. Lazima tufanye zoezi kwa sehemu yote ya mwili. Side push. Tuendelee hivyo Coach Rafael. That's good. Naenda mbele mara nne, nyuma mara nne. Tazama miguu, tap,
tap, tap, akirudi nyuma ni knee up, knee up, knee up, knee up. Kiurahisi sana mtazamaji. Sasa nguvu zote unaweka kwa mkono na goti linaenda juu kabisa. Hii ndio standard style of training. Side, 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 side. Ni, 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 ni. Hili zoezi ukifanya kwa miezi tatu, haya mazoezi nakuonyesha mpaka huo umepunguza uzani uzio chini ya kilo tatu. Nakumbuka lazima uangalie lishe. Usifanye tu zoezi na usiangalie sukari unaokula na mafuta unaokula. Punguza hizo. Kula mboga kwa wingi, matunda, maji, punguza starch na animal fat. Ya, tuende hivyo coach Rafael. Nasitiza, angalia sehemu anayotumia ni kidogo. Si lazima uwe ni sehemu kubwa. Na zoezi ambalo mara nyingi tunafanya tukiwa watu wengi kwa pamoja. Naita aerobic classes. Ukija Faiz Gym Chuda klasi nyingi za aerobics asubuhi, mchana na jioni. Utapata watu wengi tukifanya kwa pamoja. Ambapo hatuwezi kuweka hapa, ni lazima uje uwe nao ndio uone jinsi wanavyofanya. Ya, sasa hiyo ni kama boxing. Upper hook, upper hook, upper hook. Halafu na inama kukwepa. Ngumi inatoka kule. Na hiyo inataka flexibility ya kiuno, kumbuka. Nilikuambia kila zoezi lina maana. Taibu wakati wote mtazamaji ni zoezi ambalo linafanya ile simulation ya self defense exercises. Zoezi ambalo hasa linaiga boxing, karate, taibo na mazoezi mengine ambayo ni ya kupigana ama kujilinda. Kwa hivyo zoezi nzuri sana hili, kwa sababu wakati fulani litakufaa wakati unahitaji kujilinda. Tuendelee hivyo coach Rafael, tap tap tap. Ah, sasa hapa mtazamaji tuwe pamoja kabisa kwa kimakini. Angalia jinsi atakavyorusha ngumi. Mkono wa kulia pekee huko akiruka. Flexibility workout na punching. Si rahisi mtazamaji. Tuendelee naye na hili zoezi ukifanya pia utafurahia. Ona jinsi anavyoruka akienda na beats 1 2 1 2 1 2 1 2. Ya utahesabu mpaka 20 ama ile hesabu unaweza mtazamaji. Ah, right. Naona block and punch. Si rahisi kushika hili zoezi. Lakini ukienda kiutaratibu, kitazama mara nyingi, utalishika. Kwa umesafiri uko kwa hoteli, ama mahali sehemu ni ndogo, rahisi kufanya hili zoezi. Na afya yako itakuwa sawa bila kujali ni wapi uko, ama nafasi gani iko katika sehemu naishi. Hili zoezi nataka kiutaalamu kabisa. Si rahisi kufanya bila utaalamu. Tap, tap. Anarudia, anaenda kwa upande wa kulia sasa. Tap, tap, punch, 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 punch. Tazama jinsi anavyorusha mkono, anauzungusha kiasi. Lakini nguvu zote ziko kwa mkono. Tuende hivyo hivyo coach Rafael. Push. Sasa hiyo sasa ndio inaleta flexibility kabisa, si rahisi. Lakini ukifanya mara kadhaa nasi itakuwa ni rahisi. Yeah, 1 2 punch, 1 2 punch, 1 2 punch. Right, right, left.
Kutumia uzani kidogo, jinsi alivyotumia uzani, inapatia mwili changamoto kabisa, na hivyo kuchoma mafuta unachoma hata zaidi. Na hapa utumia uzani ndogo, usitumie uzani nzito. Ikitokea kwamba una shida ya moyo, tafadhali usitumie uzani yote. Fanya bila uzani, ndio stress your nervous system. Kwa wale ambao na shida tofauti, lifestyle disease, ni vizuri ulize daktari wako kabla hujaanza kufuatilia mazoezi. Ikiwa una uzani zaidi, if you are obese, unaweza kuanza kiutaratibu, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kurusha teke kama kwa kirafa ilivi. Rusha kiazo unaweza, baada ya muda utakuwa na uwezo wa kurusha kama anarusha. Kwa hivyo chochote kinawezekana, mradi ujitolee. Hivyo coach Rafael, tuendelee. Kick. Kick. Yeah. Yeah, zoezi nzuri sana ile hamstring, quads na lower tummy. Ah, sasa hapo ndio inaonyesha mengi, ile zone ya kuchoma vizuri. Kick. Yeah. Shukran. Sasa ataenda upande wa kulia. Jinsi aliyofanya upande wa kushoto. Nafurahia jinsi teke lake linaenda juu. Si ati unarusha tu kidogo, unarusha juu kabisa. Hii misuli zote za lower body zinakuwa engaged, zinakuwa recruited. Hii ni kutoesha mguu kwa kurusha teke, baada hapo ndiye arushe kwa haraka haraka. Tuende hivyo hivyo coach Rafael. Ni kuhesabu ile idadi alifanya kulia, kushoto afanye kulia sasa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hivyo hivyo coach Rafael. Tazamaji usifurahie tu hata ufanye. Hapo ametoka kijasho kweli, kwa sababu si rahisi hilo zoezi. Sangalio punches zinaelekezwa juu. Ngumi ya kuelekeza juu inashika mabega, hasa front deltoid. Na vile vile bicep na triceps kwa mbali. Front deltoid and shoulder. Kato tunafanya shoulder, mkono inahusika. Rusha ngumi kutaratibu, usirushe mpaka umie. Unarusha kwa kiasi kwamba unatumia nguvu zako zote, lakini si ujiumize. Ikiwa unatazama kimakini, unaona hii ndio active rest yake. Akimaliza kila kimaliza zoezi, anarudi kutap in. Hakuna kata amemaliza zoezi akashika mikono kwa kiuno akingojea kufanya zoezi lingine, ama mikono kwa kichwa. Akimaliza zoezi anatulia kwa kutap in. Haya coach Rafael Kazana, tuko karibu kumaliza, usijali. Mtazamaji, kumbuka haya mazoezi tukifanya, rudia mara kadhaa. Na uchukue muda kama wa dakika 45 ama saa moja ukifanya pasi ya kupumzika. Hivyo utafurahia na matokeo itakuwa. Hapa kwa television na muda kidogo, ndio sababu hatufanyi mpaka tumalize muda dakika 45 ama zaidi. Kwa hivyo rudia mara mbili ama mara tatu hii tumefanya, utapata manufaa. Na uzidi kutuangalia. Tazama Al-Hajar TV wakati wote, enda kwa tovuti yetu, utaona mazoezi tofauti tofauti na utafurahia. Ukija Faisi Gym Chuda, takuonyesha mazoezi, utafurahia na utapata manufaa. Na utaona manufaa tofauti ambavyo hatuonyeshi hapa. Hiyo mtazamaji,
Nimefurahia tumekuwa nawe muda wote. Nitarajia umepata manufaa na waeleze wenzako pia watazame kipindi. Nafurahia maoni yako ambayo yanatuwezesha kuimarisha kipindi wakati wote. Hadi wakati mwingine, mimi ni Coach Isaac nikishirikiana na Coach Rafael. Shukran. Karibu.